watu wale mlie ya bunduki. Sawa? Mlie ya bunduki. Gari ni tu watu wa. Kicha ni tu watu wa. Mai tongozo na bibi ya mtu. Tafadhali. Usikwenda na bibi. Babu ya watu ndio tamu. Ya uume. Kwa nini? Hii nafanyaga ninatangatanga. Kabisa. I hate my pussy. Kwa nini? Naweza itumia anytime nataka. Wewe unaweza mdinya tu saa hii. Kidogo hivi umetoka umeitwa kazi. Hata dakika 10 haijaisha jirani ameingia kwa nyumba. Bado tena atamdinya. Look at you. Bedroom skills. Mimi nararua leta nimoka atakwambia story. Jesus.